Leo acha tuongelee story ya burnout in ministry and churches. I'll see. Hii ni Buda Boss Live manika kinuka tunakausha na kama kei leo mazejo ni Super Sunday mali super nda kuchambua vitu mbili tatu za Biblos. Au sio? Mpiango, usha kama cross mazejo church yenye pastor ndio worship leader, pastor ndio anacheza keyboard, pastor ndio ana collect offering, pastor ndio prayer warrior, pastor mazejo anafanya visitation, pastor ndio kila kitu mpiango yo church. Unakaa unajiuliza, kanisa? Hakuna mtu yote anaweza fanya kitu yote ingine in terms of ministry. Budo chef kama alu kafil mazejo umechoka na chatu, umechoka, yani mwili mekataa. Wani msa umesukuma works in the name of God mtu yangu, umesavu watu lakini unasikia umechoka, umechapa. Unaamka siku moja unasema, whatever man, mini metilia hii story roho safi. Nini wage na push mtu kufika place anafeel amexperience burnout mtu yangu? Nini nafanya mtu wafike mahali anasema amechoka na story ya God na ministry? In fact, nini nafanya mtu waseme maze God ana use watu? Design moja si fine, thank you. Niko na story hapa hivi, nataka tuichangamkia raka faster. Si mnajua Moses? Ha? Moses ako na father-in-law wapawa anaitwa Jethro. Jethro amekaa na wife ya Moses na watoi wake amekaa kucheki mazenga jo na mambia mazee mti yangu. Eh? Amepeana story venye kulikuwa nini nini. God ali come through. Moses amepeana huduma ime make sense. Testimony imeenda shule. The following day amamkia works kama K. Nini Exodus 18:13 mti yangu. Biblos inasema hii CV. The next day Moses took his seat to serve as judge for the people. And they stood around him from morning till evening. Moses mazee mebangaiza, kuna jeshi mesoma kwanzi ya subuhi mbaka jioni, wana mangori ya ziishi. Kiasi kiasi mazee, when his father-in-law saw all that Moses was doing for the people, he said, what is this you are doing for the people? Why do you alone sit as judge while all these people stand around you from morning till evening? Mazee father-in-law anacheki Moses ashanga, oye Moses, wait first. Manuko solo babas. Unataka kuimbaka jioni peke yako? Ah, Moses na majibu, very fast. Ashasema mazee Moses answered him, because the people come to me to seek God's will. Very nice. Whenever they have a dispute, it is brought to me. And I decide between the parties and inform them of God's decrees and laws. Moses anafanya job poa. Mpaka hapo, Moses, correct. Napenda huyu mtu. 17. Moses' father-in-law replied, what you are doing is not good. You and these people who come to you will only wear yourselves out. The work is too heavy for you. You cannot handle it alone. But they know anangalia huyu jamaa anamwambia, Moses unafanya nini bana? Hii work siwezi do solo. Haiwezi kwa wewe mazee ndio unaimba, wewe ndio unapiga drums, wewe ndio unafanya nini? Wewe mtu mmoja kwani unataka kufanya vitu ngapi mti yangu? In fact, you're wearing even the congregation out. Juu lazima uvumilie sauti yako mbaya, juu wewe ndio peke yako unaweza imba. Verse 19, mazee wisdom ina come through na wika ECV. Listen now to me and I will give you some advice. And may God be with you. You must be the people's representative before God and bring their disputes to Him. Position yako mazee, lazima mazee kwe defined. Lazima kwe distinct mti yangu. Then anamambia, teach them the decrees and laws and show them the way to live and the duties they are to perform. Yo ni poa sana. But select capable men from all the people, men who fear God, trustworthy men who hate dishonest gain, and appoint them as officials over thousands, hundreds, fifties, and tens, and have them serve as judges for the people at all times, but have them bring every difficult case to you. The simple cases, they can decide themselves. That will make your load lighter because they will share it with you. Buda Syria ministry, hii church hatukupatiwa tuibebe kwa mgongo alone. See, after all, it is a church of God. Ni kanisa ya God mtiangu.
tunajiua tukijiambia I am the only one who can do ministry. I am the only one who understands worship. Hawa watu wengine ni mafala, man. Ukisha kuwa na hiyo mentality mti yangu, hata kama una daddy, unajipushu because unajiambia, I am the only one who can do ministry. I am the only one who can preach. Kuna mapasta mazone zanguka kwa pulpit. Jamaa miezi sita, the only person preaching hiyo chati yake ni yeye tu. Hakuna kitu ingine anaweza do. Inakuwa na pressure mti yangu. Kuwa mjanja, do ECV. Panga ministry yako. We ni worship team leader. Moral. Jenga jeshi ya mtu kama 4-5 ukiweza. Rotetini, leo nania na lead, kesho nania na lead. Hata una time ya kurelax. Mwili mazei inapata, inakuwa rejuvenated. Unajua, ukirudi kusavu uko na energy, uko na psycho, uko na moral, uko na power. Au sio? Lakini mazejo ukibeba hii kitu, man solo. Reality ni hivi mti yangu. Utachapa, utakula frustration, then utakuwa angry at God, not for what he has done, but for your own foolishness. Not for what God amekuduia, but for your own lack of wisdom. Buddha, ministry is designed for everyone. Kuna mtu ako in charge of 50, which means uko na task zako kidogo kulingana na ability yako, but unaideliver. Kuna mtu mwingine ako in charge of something slightly bigger. Mwingine in charge of slightly bigger. Wewe vision bearer uko na duties zako zenye una focus nayo. Then ministry itakuwa rahisi. Itakuwa enjoyable. Kila mtu atakuwa na jinice. Na utakuwa na look forward to serving in the house of God. I'll see you at Freddy Buddha Boss. Barikiwe mti yangu. Thank you.